Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2026. Robo inayosema kuunganisha mbingu na dunia, Kristo katika Wafilipi na Wakolosai. Juma hili tunaliangazia somo la 6 na leo ni Februari 2, siku ya Jumatatu. Mada ya leo inasema maisha ya zamani ya Paulo. Ni uzoefu wa kawaida kwa waongofu wa Kikristo kufikiria juu ya maisha yao kwa kuzingatia kabla na baada ya kumkubali Yesu, kama vile Paulo alivyofanya katika Wafilipi sura ile ya 3. Hata hivyo, kwa usahihi au kwa makosa, wakati mwingine tunawazungumzia wale ambao si wa Kristo kama watu wema na angalau kwa mujibu wa viwango vya ulimwengu. Kwa kweli wengi ni wema. Kinyume chake, ikilinganishwa na viwango vya Mungu, hakuna aliye mwema hata wa Kristo. Katika Wafilipi sura ya 3 aya ya 4 hadi ya 6, Paulo anataja mambo mengi katika maisha yake ambayo hapo nyuma alijivunia. Ni mambo gani? Unawezaje kuelezea mema katika maisha yako ya zamani na ya sasa? Paulo anaweka tofauti thabiti kati ya Wayahudi wanaoamini, wanaoeneza mafundisho ya uongo, na waumini wasiotahiriwa wanaomtegemea Kristo kikamilifu kwa ajili ya wokovu wao, na kutotumainia matendo ya kibinadamu tu kama vile tohara. Tazama Waebrania sura ile ya 6 ya kwanza, Waebrania sura ya 9 ya 14, linganisha na Warumi sura ya 2 ya 25 hadi 29. Ingawa maisha ya zamani na nasaba ya Paulo vingekuwa vyenye kuvutia sana kwa Wayahudi wenzake, hakuna lolote katika mambo haya lililochangia wokovu wake. Kwa kweli, yalikuwa kikwazo kwa sababu yalimpofusha kwa muda asione hitaji lake la Kristo. Paulo hakutahiriwa tu, alikuwa mtahiriwa wa siku 8, kumaanisha kwamba yeye Mwisraeli wa kuzaliwa na wa watu wa agano alitahiriwa siku ya 8. Zaidi ya hayo, alikuwa wa kabila la Benyamini, ambalo eneo lake lilijumuisha baadhi ya miji muhimu zaidi ya Israeli. Paulo hakujua tu Kiebrania, bali kama mwanafunzi wa Gamalieli mzee, Matendo sura ile ya 22 ya 3 na Matendo 26 ya 4 na ya 5, na Farisayo, angekuwa mbobevu wa sheria na angalau kwa mujibu wa mapokeo jinsi ilivyopaswa kutumiwa. Paulo alikuwa na bidii sana kwa ajili ya sheria kiasi kwamba alilitesa kanisa kwa sababu lilionekana kuwa tishio kwa mtindo wa maisha wa Kiyahudi ambao alifikiri uliagizwa na sheria. Cha ajabu, ingawa ni kamilifu kwa kuzingatia haki hiyo ya kibinadamu, Paulo alitambua kwamba sheria ilikuwa ya kina sana na yenye masharti zaidi kuliko ambavyo angefikiri, na kwamba bila Kristo alisimama mbele yake mwenye kuhukumiwa. Linganisha Warumi sura ile ya 7 ya 7 hadi 12 na Mathayo 5 ya 21, 22, 27 na 28. Ni hoja gani muhimu ambayo Yesu na Paulo wanatoa kuhusu sheria, na kwa nini imani iliyo katika Kristo katika Wafilipi 3 ya 9 badala ya sheria ndiyo chanzo pekee cha haki? Liangalie kwa njia hii. Unaishika sheria vizuri kiasi gani, angalau kwa namna Yesu alivyosema tunapaswa kuishika? Hii ni Februari 2, siku ya Jumatatu, mada ikisema maisha ya zamani ya Paulo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.